Animotogoria wa fururi ya kiugiro uhoro kiharoine kia dege kia Jomo Kenyatta. Nimunene wa abiraro guko fururine General Samson Mwathethe. Motogoria wa igethe ino wa buge Eden Doale. Katakate kato goli agi firikarini. Fururine wa China, Kenyatta na President Xi Jinping. Magitanyo kumuleka ulea magita idhani ya kiwa ujulia. Maudine magithomo, uigithia hamwe na ukulia wa fururi. Moroto wa mshemani wa foka kumuakawi. Haliku gashidhia guata nilwa kiwa ujulia. Katakate ka China na gitaruki Afrika. Ishera ya Kenyatta afurini wa China liukete edhikoe mwetuthuda wa ishera ya Prime Minister wa Agreda Theresa May kwa furulini. Kulia marage ire na geikarokea imwe kwa imwe na kumulekole ya mage matia dugo na kuwa jolidia marihamu. I'm pleased to be here because as you say, Kenya and the UK have worked well and cooperated well in many areas over some time. We have very strong links, very strong people-to-people links as well as links between our governments and links between our businesses. And there are real opportunities, I think, for us to strengthen those bonds and to strengthen that partnership for the future. Mshemani oyu, ogu kurole wangatato President Kenyatta, mshemani na atoguli ya mafrodi maria marehi na dhine wadhi. Hadu ini hakiumi ya kemwe, tukitha wagikaro yake na President Trump frodini wa Amerika. Na Theresa May, uliore kinyete goku furine, mudhenya wa alamidi. Hadwini Hakameme TV, jitagwa maina, kehumo.